Vipi mamulio wezangu? Najua umejulizaga maswali, kwa nini stima za poteanga? Niko hapa kukupea majibu. Hawa madaktari hawa ndio nakuja kushindana na mimi. Daktari kutoka Kabani, daktari kutoka Kitui. Wote unataka kushindana na timu ya mapenzi. Nope. Sijui nini. Mimi ndio daktari sugu. Hawa madaktari hawa. Kwa sababu mimi daktari, mimi napenda anga pia usanii. Bro ni sio usanii wangu wanaiba ni bongani. Asikubeba radio. You can be prosecuted for that. Yeah, it is God, bro. Sikia wasanii wazangu wanasikia ni bongani. I will deal with you. The very kicker. You need to go to the bar. Kuku is a jika bad of a skin. But I can see because it is watching the cocos. Next time, the Kujan Korea of Coca. He needs video, but I'm a George Batman. It is finished.